Σωστά, ο Μπίνα, μου να κουλάνε ένα ο Μπίνα. Me, I'm still a virgin. You're not invited, anonymous. Na Trisha. Wewe ni sawa. Lakini asichukue makuni kama mimi vye. Ukinicheat na Trisha na Ambarei hapo na tini. Niliambia Obina type yenye anaweza nicheat nayo. Siku nicheat na watu wako na kiuno ndogo kama mimi. Tunakaa miwa kwa jaza. Kwanza kwa Obina ameamua kufungua kampuni ya sukari miwa tujazane huko. Hey, mshenzi uko aje lakini. Hebu nitafute tuende lunch. Tuende lunch lini? Hey! Utafanya ni kutafuta kesho. Unajua mlio kimpromise lunch leo anakuja kesho. Kesho ni Wednesday. Kesho zi. Thursday. We can go on Thursday, by the way. We can go on Thursday. Yes. We can go on Thursday. Tutaenda, lazima. Naona syllabus na kimbio. Naona syllabus na kimbio kwa TikTok. Mliamu mpeleke gifters kwa waganga. Mimi sijui. Wallahi mimi si. Kesho ni Thursday wewe, unajua leo ni Wednesday. Ah? Kesho ni Thursday. Yeah. Friday. Unaona sasa kesho nafaa kwenda kutengeneza nywele na kucha. Niko na event on Friday hapo Langata Women's Prison. Tuifanya next week juu kesho napeleka bwana mahali ameitwa event kwa MC nampeleka. Naenda mchana kwa tuangalie nguo yenye tutavaa. Friday nampanyia bash juu ni birthday yake ya bash ya kwanza. Am I invited? Hiyo kwanza ni yetu wawili. Hiyo ni ya cheating. Nataka kukaa chini kwa room tu discuss mambo ya cheating. Tuko na bash ine. Ya kwanza ni mimi na yeye. Ya pili ni tena ni mimi na yeye site. Sasa ya tatu. Demo wa Facebook goja nikuulize. Sasa Obina, mnakulana na Obina? Me, I'm still virgin. You're not invited. Anonymous, come. I'm invited. Well, what do you mean? And you, basi, why are you saying you're huyo ni bwana? Why? Ni bwana but for future sitofanya harusi. Tucheze. Taka hadi kilindini sai. Well, Anonymous, she's invited me whether you like it or not. Wewe sikia nikuambie, hiyo nyingine ndio try invite kila mtu. Juu tunafanya event 4. Sasa ngoja Obina agongi hiyo mali. Eh, Obina kibana ni. I'm going. Oginga Obina ananigonga tu akili kunicheat na wanawake wananishinda nyuma. Angalia venya watu wananiambia I'm not invited. This anonymous is saying I'm not invited. Nisha atakuwa invited. Hiyo sherehe lazima kina Trisha Ambare yao ndio watakuja. Unafikiri Obina atatualika si wanijibi? Hata utaona, ngoja utaona utaalikwa.